Watukufu wanzani wa hili dawa la Tropic FM la station du soleil tosa na salamu doza hanyu ze rehema za Mwenyezi Mungu na zi mwendeleeni garjunra leo tarehe 15 ya Oktoba mwa 2024 garjunra harma ya Porto Dex munu Marseille haziara razifanya haruma sheswa sha Comore garfanyao intervention banu ikao intervention yo kena hurlat za wakati haumbushuri yani khairi na salama nyorikao mdungu live in mjoko dunga live in ama mwanama bolt mzee gamutoso na hubushira khairi na salama na amani ni mjoko heya wana nyasi wa sitting kuu ya bariza Comore wana nyasi wa sitting kuu ya bariza Comore inde premier intervention ya hangu badi manele da wala Tropic FM tosa na sala ko zijo huja zijo kaya sirini ko zijo tsatsa ya sojo kavahir ze micro za Tropic FM gazi PPAO hunu Marseille haruma e Porto Dex asi hazi ha uhusi shi wari ya uhadile lazmuri mikeni ze haki za kibinadam amdenge shwaba shuna bina madam beno swaiba Alpha Mzimbaba wa Comore Actualité Badruddin mwanzishi jimla wa herida wa Tropic FM Emanama Sule Big Telecom Marseille Ikaungu Jundro Unu Marseille Grand Notable Abdallah Ali Najim Grand Notable Ali Mbaye Bordeaux Grand Notable Abdillahi Maisha Marseille Mama Ilma Paritina Mada Swalihi Paris Madame Docteur Dada Marseille Rima Bieni Huka Nge Nyao Asina mada mbili banu ikawanga jo wa swidisha ze dakika jo umabiani zo banu makatinda nwa mada ya handa ninga mjorongoza holiho mtukufu mwana nyasi Idris ikawa ye conseil ani ngoni mwema conseil wa charge wa ye communication ya beti salama ya puhar mwale jiji la mitsuje mwanama ikawa mwema stay holiwe makatiano ze intervention ya zifanyao zana swaha na weshelezi zana gamjo mweshelezi wana makalima wangu ni mwambia hizo kao mimi ndo nifikiriu yode made ya handani made ya bili gamjo tekeleza lejeleo la head dawla ya Comore ya guvernema nyumeninu eza parihaniha haruma hizo sisi nifikiriu Sisi rifikiri usi Tropic FM la station di soleil kwa si mwabia nuka nge nyao. Ye madea raru. Gamjorongoza mwanama konsei prive ya kaya. Muhishimiwa. Son excellence. Le chef du gouvernement. Nuru El Fatihu ni mkaizizie. Wakati ni mwonise ukaya. Vanu na janvye 2025. Ekaizo njo uzambabanu. Kazi tambu zihunda wa Comore kazi jabadili habili raru hahundihana na esheki tosa na salam grand notable Yusuf Asma kuikango jihunda iho pari tosa na salam na mpartaje misio hatu wana nyasi wa siti ya bari za Comore mwoyo wano mpartaje ili ridunge mwana nyasi Idris mjumbe hoda riho beti salama ikawe plasinu tsamaga mnyanzo Miuzamba bonlo Comore miuzamba kenga mi France ngamu yanzu ne katamba le kalma lo ngabo wana nyasi wa he partisseur se walio singani wa utabiha kati zamba ngamzambo tsamba yila ya charge ya communication yila keja 20 zo ya mwana nyasi Idris omjini mtsuje wala keja 20 ziwa mwana mumtsuje ila hatu batu haini mwana mkomo ringe na furswa donc le kalima lolo utabisha lo utabisha bamf ya wanru wa heparti serse ya wasingani e katsambanga muyanzo na torhani wa karhani nsina uzia ni mashelezo kazenya swaha ya zamba wa raha za haki ngabo haki shaga mjo mashelezo zia endazi Tiroha le 13 octobre.
Bahitika adesabeba tihundungu fanyo intervasyo masiu. Ya uoni sauka. Bandhi ya wakomoro. Bandhi ya wakomoro. Ngo ni sao. Ho wafati. Wa mzaza hatu. Mrehemlo. Mrumsha fundi. Watu. Mwanamsha wahi raisi wahi dawla. Fakhamata raisi kolonel Azal Athman. Nguo ni sohukaya. Gabo bandhi ya wanru wakahurungu wanai. Na makalma mai. Na huonesa makalma ya kawakatululana. Harumu binadamu. Haki uzambe. Mana haba hainungu toao. Nyasuya haki ukirkite wanadamu wa madao. E kamru hafubu wa komoro. Rambilu wa rivumbuwe. Emrole hawema. Rambilu wa rimombe leduwa. Haukeza muhunda. Kajori hunda. Hazireme hazitembelea hende gosh durat. Mwana nyasi. Ikaume muhishimu. Wahe komunikasyon liyo betisalama. Idrisi ya Poiroma le jiji kula msuje kapital. Na we plasi yongamu nyanzo. Shaskandani mwishele zizi. Wakomo rukaya. Ye mtukufu. Mzaza hatu ikawo si wahambu si wamba ne mwaza fundi. Yala la vema, kema halali yungo ni, giharuma irekhma mnyezi mungu. Ola demrumusha fundi. Ekenga wandu waka huonesa, ze surua ya hamani zo idirisi ya kawamba, haki etervasyo ya hae, kahaini manadamu nge nosiku wa hae, ne turu ya hae, ne wakati wa hae. Aba nge mrati sababishe mru, kukabala, vala, nimeshelezize idirisi manama. Sharji wahi komunikasyo biti salama ukaya. Zilazi tuhunda. Wakati ya mwana mshuwa sambi ya hafatena. Gabu wanadamu kuhu ulata wa ubinadamu. Tosa na salamu. Kozi johu jazi joka sirini. Kozi johu tataya sojo kathwahir. Ze mikroza Tropic FM ngazi. Pepe ao la Porto Dex Marseille. Asihazi ya uhusi. Shwari ya uhadile la dhumuri mikendi. Ze haki za kibinadamu. Gasina takriban mwezi wa mwezi mili. Mwana mshwa. Ye mhuwa he dawla mzamani. Ahmedu Abdallah Muhammad Sambi. Raisi sabik. Hafariki. Bahinga mwanru tena. Wakaudut ani. Wanrika mwa uharume dawla. Wanrika wahimilie dawla. Wakaudwa ba makalima mai hamanda hala bo Idrisi. Wakaukorijuwa na damu wala kanamkiaru mwabinadamu. Ye wakaudwa mba. Nazim Hunre, Ahmed Abdallah Muhammad Sambi, haukahurenge ezinu, huijimilia humika fakhama tarais kolonel Azal Athman. Tuwe mwanamsho watu wafu, tuwe mzaza wafu, kutujua huenda wa mziha. Ani, hamama chokozo. Kweli ngawe na haki. Shanga mandoni hushele zizie za saya. Mwanama Idris. Mtukufu. Wahe komunikasyon ya beti salama. Huliyo habayi nga waharuma nyaswa ha. Huliyo habayi nungani hureje haruma nyaswa ha ukaya. Kazi amba, kazi rendwa. Ni eshe lezizie bangu, ni huambie. Wakomore wenjingwa unisa ukaze voti za rewa. Le 14 janvier 2024, ze voti kazi jabira ha haki. Ze voti zirengwa. Sabla wakomore, shami nga aminuke muhu wahe dawla. Havotewa, haukaya, yeseni, wamba, havotewa, direct, raere ma guverneri wa hae, wende, direct, nane ku supreme, wa uana, ma islamu, wamba ukango wa Muhammad sasala watu, wamba havotewa, bangu si Tropic FM garamba wizu. Shawe wenga mrudumi huzi seholiunga wa harumanyasu ye makatiana. Yewe ngu aminiku msharabahu urengao beti salama. Rangu usiuke mhuwa he dawla ni kiwa osukani unu. Nga usiruko mshahara uwa uharalishi ha. Ukanti kweli kolonel Azali Athman. Havotewa. Ngo amini uka kweli. Manami nga muamini heza hamba. Ne presida wa heseni. Idris. Nga muamini ne ku supreme. Izo hamba. Zadu nga boza hao na mnyezi mgu. Shawengo amini, emaneka kutu amini. Le kalima lulo, ya boba hongi anzo rektifiye, bagar joo nana hoso ni mamnyezi mgu. Garjo ko nana hoso ni mamnyezi mgu.
emishahara irengwa obam ekakweli zinsinrabo emaopoza waremawe muwa head dawla watungu hanza ikefu Colonel Azali Athman mheshimiwa kaja vote wangu mkazonrabo hata wongo na madhara sheka kweli ngo amini yabo ahala wasaha kangu amino mshahara uli wao beti salam uka wewe haki haukaya mduwa muhimilia fakhama taraisi hafotewa ye guverner wa sheswa shangazija hafotewa ye guverner wa sheswa shamwali hafotewa kango amini yabo mshahara uo nguo mema nguo kwati natambata na minga mufelicite zenya swahu zambao habaha shanga ya zoro doti mizi zinu tena zikeza kweli puvari itimelenje wane akhira mwanadamu na ike kweli La Tropique FM, la station du soleil, harmé 104.1 MHz. Disons, Mananya Sinour El Fatihou, chef du gouvernement. Gassi octobre, novembre, décembre, janvier 2025, et Kazetan Bouzilio Komo. Zahoussoumenje, Zahoussoumadji, Sohole Yahafa. Mishahara ya zidara za serikali zitio ekaya le shirika la malos wenda wali ani wali visiter lona mezimili ya honda miraru kaljani sahazi si tropic fm ngaru heshele zizi wa mtukufuka yo eshek yo eshek ni makatianu nganyinya mahamine na mezi ya huwaza kamjo roho haruma e pouvoir yabo yo échec e kema gu e ka e ma directeur général walio haruma zida raza serikali rangusonelek uhonda onikor uhonda manezo pia izo lojo fuli vema wa komor izo pia zo tabuzi mra wa komor kabati baba hanu bo petea rangu wakati wanikiwa rangu wakati mtukufu Nuru El Fatih wanikiwa osukani wa hensinu raha kabati zabadilia haruma wa khayati wa hemkomor yabo minga mambo kaya kimana mkomor iyo eshek total ya he guvernema ya haho mtukufu na minga muamini kahubala barnamaj gam amini ukangawe na vision ya haho gam amini ngabo wajua mba katina gam amini ukangabo mawaziri wa kayabo warumisha naone muhungu wahe daula mahamitano Nuru El Fatihou hamba kwa naunchi ya harumaye e gouvernement wamba hubalia nouvelle generation wajan sohole juzi buwa komori mrangali yao wallahi ikahama visa yan sohole jao komoraba ikahama visa ifanya tihu nraru basi wa komori mwa tabia uhanzaya na bungo na mapesa na ngwajuao Nuru El Fatihou konseyi mzamani Mungu ya huriha ulio beti salam chef du gouvernement ukaya e arulu ya komori e kaidwa za irongo yuhurongowa sohole kabati basi wala bahibu wa komori nsohole chawa tena wanenda mwanja haruma grevu ya nsohole tena Tihumbili ya daula ya nukela joshinda yi komande nsohole. Timambiani mitila wa mambiani ka. Ya daula ya komoro. Kwa ya joshinda wata aniwa. Komande nsohole ya jofanya mezi miraru. Usiku tizamba. Kwa usiku na joka singani. Tiwono. Tihunine batolunga na mwenje. Tikananguzi nne tijozitinza. Abongo akomaru wa ndonda hu engare ndonda garanzao zila kasketi za mzi ya renuvo zedaliru zimkini
hautaelekeze bwa Komoro ka yemhuwa he daula fahamata rais colonel Azali Athmani hazingiziwa ni wanrikao kwa tiwema wamanrabo ngwa mambisonrabo juzi mwananyasi Idris mtukufu charge de communication ulio Beit Salama ngabu wandu wakahujaho madzihoni hamzaza hatu mrehemlwa mdu mshafundi ike mahaladi yungi harumaze mbebo kwa jaka ujasibabu ola mru islamu ya fariki waji wate preza uka mimi siwoneha ni Nuru El Fatih mimi sijua madzihoni mimi wallahi nga mlabo vada ngabu wanadamu wadungana ni siasa leo watio d'accord les etambu kanguzo Komor na abongo proche e madio yana nga mu confirmio nga mu confirmio ni bwa Komor shaula mzaze mtukufu yazalwa ni ndo watukufu yandi halolo ni mrumme mtukufu fundi watu lazima ya dziwane pepe ba ho ndo wajabala ngugu jo jaidiyeke zenia watia zedu wazilazi mwasuli rere maisila shanga bwandu bokungwa nduba hanu haria ani ria ikatamba ria ani utsenda waone soka tija oma dzihoni sawa no mchendo zoboniso na paro wamba na wamba wondo inate de la republique uka badize fainda zi parani yao haruma ze juma sahemu huwa he daula ende swali badize fainda zi parani hao Harumai nouvelle gouvernement ya Nur El Fatih conseil privé kazitina tamba mradi haukaya wa Komor rangwa kati wao nao watu mwenji watu maji soholengu tao mishahara ito uliwa wao nao kahari fulani hanomewa awo mji huo gondwa tinzembe na mbuzi mwaheda ulaje aswalize juma baika aswalie juma hahisa bare mwezi fafa wakati yobo jioni premier dabu mzadza hatu mtukufu ngurengwe zamu ehe majimbo ya zaza ya wensika ntse hena mnai yudo pezu wa matu hatu si Tropic FM izu nizura roha jari mambieni ya wensika ntse hena mnai la ye juma banda swatil juma ye muwahe daula ngurengwa haishimlwa haki harongowa msirini tola albadru na balanga botaba maji gabotaba mwenje shabano mewa mru mjini hula shagabo mru directeur de cabine mjini hula womtsana premier dame remuheshimu mzata hatu ikao hamerite ya rengwa sha ani la chuzo womtaruho ula nangabo wa Komori wa fanao jao watsonhunda takilo ntsole na bongo na mapesa gabo wa Komori wa Juanza wa basauwe haziza hao wafanye mwenje wakene mna posto sudir waenshihe maisha hao wao chao na ngabu wa Komori wafanya uhazi walona mezi sita mfukare wao chao wadoka tiweo na wanadamu wehima wezina nyu uona kata ngabu madirekter general warendao na ayaru mensinu watu ushinda waloma incompetence harumaze hazi wanikiwa wohenda wadungu Eka presida saa swali, wenda wadungi ila lele mama. Iko fanyo mijini. Mziono hahaya, mziono mbuda mbwa niyamba jini. Mziono washili, mziono nzuwani. Hifa idara honda nji. Kabati fanyida. Raha e guvernema ya Colonel Azali Athmani Mheshimiwa. Kwa jajimlisa ye emergence. Raha kamja jimnisa ye emergence. Raha kamja jimnisa ye emergence. Mkomori nguwe nshia tabu. Amma nganya wana mafanya. Banzu ya harumashe isuwa shanzuani. Banzu ya harumezi siwa za ngazija. Ngabo ndrongo za husupare mwaka uzifanya. Mwasama zifanya. Ikawa baka uziro. Yungari aminiyo. Sisi Tropic FM. La Station du Soleil. Riaminiyo ka mfanya izo. Shesperiansi ya hemu wahe daula. Na mtulivuwa haa ya kansibaha kume. Tambungu chonda enjeza harumayensi.
taabu na mashaka ngatsonga denje za romainzi ne baadhi ya wanadamu wa jihada yao harumaze nafsi zao ukandogoga zendao ndava ah garlinda uharinga bo vote za madepite mimi ze vote hizo simwambiaji ukaya ye opoza ye opoza ujojiti ya hamba hende haruma ze voti za hema depite ikao nga jokore wa 2025 uo opoza mwizi amjoju zizi mana hindi rangu 2019 kolonel azali athmani ala akidu athmani azali kajashindwa voti rayere ma guverneri wa hahe watongo hupase direct wakomori ngwa waniko amini wakomori ngwa waniko amini baadhi ngwa mbo lejeishi lolifanyao shaminga mwambo kakomori ngwa waniko amini na mnambiye eza change haruma ya constitution ya 2029 ya constitution ya change haruma 2024 ilo 14 wanadamu watokore saze votizo wewe bopoza ujokonda wahundoze votizo nanga mwona wakanga wapo parle mailo yabo ihimilie mwahe daula a 100% madepite mongo miraru naya kwa uchuma unikaye mwahe daula ukaya haini luwa jojabo wambe wii izo pia ya kauzanza no kolonel azali asma watike mwra jajado fanya sinema abaya rihibi wa vota no Metro Mzimba, son excellence. Mnguni mwa nadamu kwa mimi tichuhanza kwezi mtukufu. Ni huzi se. Dalilunda ibi na wejuzi wamba ze votizi hiba. Ndaba, wakomoru wanzo juwe. Borazida haruma ze voti mabanga manzo mwende. Wewe ndawe na Mzimba ba. Watukufu wa mandani. Eza badili nda zi ze votizwe ujozi hundra de mwa he daula ngujoka ani ngujoka harume parlema wandroa hengwa jo hundra a 100% ukaka jashindu ya voti rangu 2019 eza dunga boza hao nuwa zito wao na wana mnyezi mgu shasi Tropic FM gari mwabia honi izora ona nizora ishia yode mana riko mwabia ni ukaya kozi jo huja zijo kasirini kozi jo utataya sojo kadhahir ze micro za Tropic FM ngazi pepe yao hundu place de la République ya Marseille la Porte d'Aix asihazi ya uhusi shiwari ya uhadile lazumuri mikeni ze haki za kibinadamu rijiti ya usiku wa jana le 14 octobre 2024 yabo lazumu wa komori wa rambu wa karsari wa sulu makazini ze fanya mnyezi mgu batilo kama tatali ya anuwa rumazi hadisi zinu banu Wakomoro nga mtu wao kaya lavani haba hinu hasangu fusiwa ni wakomoro nga mandomo honze mafusi lavani ni yafusiwa mahajana na mahajuzi kejahulwa ya robbi leis hadha maishate daula ilio ya abo ya subuti amba kaya humedi msaidi ya porto paroni handrea zamba amba maudu nga rjotu wazebe za lavani thumma la mutufia wala ya kaya hatowa hukajato zilavani zanyu ngizo harumu kasha Midoshi ya bokati ndio komode mrubushangu amba haringo ndafusenga simfaria ya rudi hata tani ningu fusio ndao senai ni mruenda ho shambani na hema kati yangu nguo ni soka senai rudi ngefu hao nje mrudi enda izo pia izo daula enge mkana parlema za hanyubo walimaji enge mkana madepite wa hanyubo walimaji al assemblee izo kazajo kiri chentio yoti nyifumato Ntiyo irende ntia wini ani ya umezi Hawkaya haba hainu Mika kuja kaza kasket Ya kaza renuvo ya bobasi Ya bobasi Eke mwahe daula Guswali yojuma babahanu kujenda Ya bongo janue ya bongo haruma Ani Mrugu tuona Ndrabo Ikawo zifanywa kunzi Na koloneli hamrambuani Nyoru kamu mzingisi
Nanu wanaha hengarimoni sao ni vanu hukaya. Yezi yonge jo uhisa msikubali meteo anerori tena. Na mangalia nuru elfati. Bahoroha wonga mjuhuroha. Msujua 2100. Msujua 2050. Msujua Allahu alamu wa rasuli. Sangamu amini hukaya. Entiyo. Yoti ya kolonel Azali Athmani mheshimiwa. Shahamba 2029 mjore savoti. Ne dirange jo hendele anzuani. Kabati fenti ya. Msanga nyinya mahamine na mezi ya uwaza. Voilà. Le chef du gouvernement mwananya sinur El Fatih Omtukuf. Et qu'à 2025 janvier zetabu za uhusum na onikor mriyato humhunda zetabu ya za uhusum enje zetabu ikaungizo komor wa komor wa tabiao kujashinda wa regle nraru yo échec total si tropique FM garambao yo échec ya we gouvernement yao ihundiana na échec na minga amini ukaya nga wena wanzima wabalia nga wena uwezo wa matu wabalia uje usaidi yenti shenti yenti wabahanu zambao mzingiziwa ni wanadamu ikaukua wati na umurwa msujua nga mrambu wao msujua msikubali mmetu anerwemi. Kabati mzaha banu. Kabati mzaha banu. Son Excellence. Ustad Fahar Dini Said Abdu. Kabati mzaha banu. Mashangazo narantiwa. Haukaya inge mhanti nyingi dawla ya haki. Mranti. Ye konsomateur. Hauye rahia hajusap. Womuhono hamba no. Kartoni hamwenje o kapitali. Yu haki ya mkomoro. Shamba haya mferme. Ukaimru jofanya mandama anungu jofungwa. De jeishi. Ngu unru arma taksi. Unru mana jeishi au jandaru mungu duskite. Aningu wangano. Nda ina ranya. Uungu defandezi. Uwezo mana uwa jeishi. Uli wana grada serja. Hau ajidan shefu. Laishi hatha. Izo pia rikauzi ona. Harumaze taksi. Gabu wakati, njamba pia, njamba de majandarmu pia, njamba de mafsede pia. Shayotso risa haruma kor militer. Nabanu wananyasima militer rangu majandarmu. Waswili, fsede, aende, kamtina assurance. Mananyanyi nzima woye kozao, bengwa ofisye, ngufobure, hatamba mitioli kamtina. Atamba miteli kamtina. Awenge mjamani mkubali. Gamsaribi wao ni bandi ya mazefu. Waliyo harume korme. Ya kijeishi. Gwamani. Kontro. Kontro. Ya maranya. Na maudue maofisi wao. Mibadulu ya hezi yabu kwa naukaya. Kwa naukaya. Kwa naukaya. Yui hisa. Kwa na ukaya. Ezi yonge jula wako. Na bafanyye. Haini kalite 2029. Fahama ta rais kolonel Azali Athmani. Ala akidu Uthman Azali. Kana ukarumezi ya ukamba gujore savoti. Yabori jimlisa zendongo ikawonga. Njimura wa harume juzuru kamari montaida. Ya intervasyon kawo. Dona ifanya banu. Ribirilia. Osonima emanama charge wa communication le betsalama Idriss ukazenya sio zito abantu abaha na we place yonga muitaho Idriss ah amitaho bangu shanga ubanvya wandu wa SRC ya singani wasutene mu wa hedaula ekatambale kalmalo e majafamu yao doliza du wajuanza ketso bati msuji shanga muita gauma na mumwali wita akayo keja 20 ike mtuja arme kapitali hautoka niyo gabo mwana mzua ni wita ukabaka wanru wakaufanya manzishi bahari wafumru ukana haki shaba hoye sheleya
Nekengo amini ze paroli wambao. Neke uwasu ya unika uwa komoraba hainu kaya. Kazi rendo amunuka do timbuli ya maiti. Kazi rendo wa haini mdenge no suku wa hae hakika mnyezi mgu. Nekengo amini ukezi hiyo. Umshahara uhundrao ya ube salama ke ukanti. Nekengo amini uke mwaida ula avotewa. Nekengo loza kweli. Gerdo nikana leso ukaya hakika. Ya mtukufu mzaza hatu ikaw halala vema. Mrumsha shekhu wa hatu wa mbaba idarusi. Ulade mrumsha fundi wa komodo. Haki ya ziwa ne peplu. Sabanga buwanduwa jabala haupari. Shawala mriala dhimu ya ziwa ne peplu ya komodo. Na zeduwa ze mwasuidi. Sidiwa ze tena siwa shelezi ya kaya. Ngasina takriban mezimili. Ya mwana mchuahe mhumu wa haidawla Ahmed Abdallah Muhammad Sambi. Hafariki. Baiba kawa nduwa luha rumaye ezi ya kolonel Azal Athumani. Wakawanzi hawafanya manzishi mai. Kanazimhunde. Hauka Ahmed Abdallah Muhammad Sambi arengezi inu hainika. Kolonel Azal Athumani. Tuwe mwana mchuahe hafu. Ani ngabu wanduku waka kontri. Wawe maitila. Kasambi. Ndiabala wandu. Warabu. Nisabi. Ngabu wanzuani waka hukum. Ngabu wa mwali waka hukontri. Ngabu wangazija waka hukontri. Abange tikandani mwashele zizie banuka. Nari ekilibre. Nari ekilibre banu. Nekeze nyasu ya uzito wao. Mana nyasi. Idris. Ikawo uamrishiwa. Neda ulainu. Ikawo ngode fande. Neda ulainu haki yao ituri yao ija. Udo amini ukaya. Wamshahara wa hao urenga wabao. Nguwa muema. Ba mimi ya parlema ilu yao parlema haba hainu. Mimi. Mimi. Kutke kutu nga mwaniso ukaya. Ngojo uzisiwa maudusi wa kiyama. Anjaparo na harumansi. Nga mina vindweza mwanze. Mitimru na soma. Sina maarifa. Shanga mina experience ya matangazo. Nga mingoni mwe na journalisti wa heko mwore. Mimi. Njaparo na parlema. Yatoka na wii. Njaparo na parlema harumansi. Yato himilie daula. Ukabeja luwa ya abo. Bengwa wakumaru wa mbilongwa tinzao watu amba wii. Bengwa wakumaru wa mbilongwa jodo piha shingo. Si tiwe hila wii. Honyuma yezi ya fakama tarrais. Kolonel Azali Athman Alankidu. Uthman Azali. Ya hundra na parlimanda ya echi. Na minga muamini kaze voti zijawo izu. Gujozi hundra waka wakumaru wa mchaguao. Mchaguao. Direct. E guvernari mu mwaliola. Shadia, bibi Shadia. Hende direct. Esenido wa hamba. Esenido watu wa hatazona mkomo. Gabo mahabba ya jiri haruma enti. Ya prezida wa SNI. Hao ni saukaya. Haruma shifu ya kautowa. Ha? Ya raiswe daula haani. Havoti wani wanadamu wa shashi. Paraporo ya hema guverneri. Ya guverneri mzuani hende direct. Nduwa biujo koshina na kolonel Azal Athman. Ye guvernema mamgazija udo hali kathalika arembe. Direct. Wangazija wa miku aminifu. Wanzwani wa miku aminifu. Wammali wa miku aminifu. Singarudunga wabani. Mananga mjokazi mambao zinu. Maudu swa kiyama. Ekarila wanga mjokazi. Kezi ringu wa zamba bala. Bwa Idris. Mananyasi. Charge wa hekomunikasyon. Wapuwa armale jijiku ula mchuje. Ni uste hiu. Manama mwanzani. Gamjo uzisi wazinu. Amjo zamba ukaya. Siwono zena tija hizo za tolwa ne daula. Neseni. Siwono. Yabon zadunga abon jakabu. Ekangu amini. Na mimi uporo nambi ya manama Idris. Mtukufu. Ukaya. Kabana uka premier tour. Nambia. Haruma telefoni. Kabana uka premier tour. Kolonel Azal Athman. Ngujona direct. Nekengo amini baho, bango to nyasuya haba haa. Na mga muamini ze nyasuya za hako. Nekengo amini mshahara uhundao betalama habo. Nini mawaziri mlio hao ya habo. Nekengo amini ukakweli. Nekengo amini uze perdiyo mzire nga hao. Na mzie wa msajaja. Wa udo soliye juma imuwa heda ula harume miji baketubalia hatamba suraya neze dance wa kumoru kwa tutaha dance wa
Wakomori walembelea. Wakomori wenjia biro moroni kutunda maji wastanji fumbu. Bwana nzini. Ingirudu katiba nisonu rungwa bwana. Rambaze kweli. Hei adabu ni khishu. Hai. Ibanda tuka juma utora saa voti voti. Daula na mriyan size voti zinu. Baga mjo uhunda. Mdenge mapesa ize voti zinu. Lekezo mwenje. Yemuwa daula hafanya la pitali ya mrina dunia. Ili marufu ngeo yao ngejo pepe ya itamilu ahire. Kamu kwa benzi. Kabati daula ya ifanya. Yunga shukuri yao. Yemuwa daula timambia lukangabo mahala mzuwani. Batuka ubirishi. Hatia zepare ngazi jadu halika dhalika. Minu hudelebavu na kuwa. Hataba inu ngenda odomba ata uwasili. Limani. Shukura mungu ali etc. Shangi yabu mahami nji. Ezaeza fanya mbabi ya fanyia yote ngari kubaliu. Wala rambilo kanga rendawa haruma emergence. Nge emergence. Nge togo baki wanda ata 2029. Riki haruma delestage. Delestage. Haruma tia kamili. Nambulie wakomoro wado jitamka wafanya mandamano ya hao. Bayo de heli yanti. Ya utauliwa na mumbulie ya juso mhoni ya bekana njaliwa nga mina mezi sita. Njaliwa. Yode edukasyo rasoma haruma matanga zode namna yunu rasoma ni mana nyasi. Zuki watu. Ani. Ministri wa entere mzama ni chekali wa Bakar Kassim Mdezi yudu ambaze verite. Au kasyon rula hunda malezi. Ya matangazo. E radio atu inu rirongo liyao ni mwangali yao banu bakomori. Yudu paru wa radio Milkolin. Yo radio ka Rwanda. Ya kaudo tiadamu. Eri wa suli naba. Manarikana sinamru muaminifu. Ikawo kajaparo hulwa. Ikawa yeka hulu achekali Bakar Kassim shefu watu. Hawasuli shema wasuli anu ya anuri wasuli daraja bani. Amzungo bani. Hele zina la mnizimu. Ukanjajitwa omdugano wahangu na mina shefu wahangu shehali wa Bakar Kassim. Mwana ya zalwa ni mbaba na mzaze wa aminifu na daho jitukufu. Matangazo ya fanywa o ya fanywa Komoro. Nano mieshi yangu moroni. Damine. Ezoma na o. Je regret pa. Haukami tikiri. Nado fanywa ha. Awametrum zimba garuta hao. Kwezi mtukufu hamandawe. 2019 wendo haruma voti. Zevotizo huzambe hanywa kazi hiba wawe ujivuru haruma e class politique kwende huwa haloteli panda 2 hii saitamilwa tukufu kwezi urudi ufanya conference de presse ambango rejei 2024 barua vote wende uhimilia Dr. Salim urudi wawe uhambe kaze votizi hiba wawe huzamba kazi voti ziba nane kazi hiba ngojo wana huzamba wawe dembeni lewe nungo himilu wangudomba nga voti za madepite ngo wendo washindane nando ngojo kushindana nando general usufu jihadi ndo la waenge yabo na wewe uhamba uka yeure adize voti zonga zire ngo nelecheshi ye prezida wa heseni ndo la wae harekompase wa haniki wa zila dhamana uwanrunda wa la wao vaenjezo ambaiza wandu wala biso amini ye kur supremu nde ila wiyo nda wala wao uwajoko valideze voti za madepite nda wala wao ngabo bandhi ya miji wamba kwa nato taba bandhi kwa nato taba waende armazeli koli kwa nato taba manango aminiu ukaya kolonel azalathmani ngujo hunda ze voti. Abange matataliano kia oge adwe fanyi. Mimi tizamba banu. Tizamba rangu komoruka. Ye opoza ujomba ngondo haruma voti za madepite uomwizi. E parlema na ikena kolonel Azalafman.
يمهو واحد دولة هما دم دبيت يا وكده سامر من دهون جيساو وجانرو وجون داو وجناي وجون داو إذا مين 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 كي بارل ما يلا كباتي أو بزابالا إيه واسوليشا الله أعلم إيه كوجا واسوليشا الله أعلم غارجو كوزي سيوا gabon zaya komor onu gotsinza nao gamo nao ja komsa oui min jaba zo foti za hedaula ha amruna to jeleza wananya sojo kotolo la aeroport Gabo wananya suwa fanya maha kume na mitano. Gabo wafanya maha kume. Gabo wafanya maha mina aneshenda. Gwa joko tolu ane daula. Hukaye daula yuhuzi aeroport. Aeroport yatu international. Yuhuliza. Warabu. Warabu wawo wawambia. Uka sisi. Sisi. Karna urenga mrubala. Rimlibe ndamnite. Mbiafanya zi ulo na diza. Haurimlibe mishahara ya setu mwamlo niyobanu. Wawuzu 4 miliari wazinike daula. 4 miliari. Na wanu warenge uroporu wa komori mragalia wabanu. 4 miliari. Yue jini yao chudia rambi ya nusumbiani. Ikeongi yobetisalama. 4 miliari. Ngeni heli wanu haziwali yo uroporu. 2 milliards kazi ya juwa tosha zi walibe hau 1 milliard 6 mois de salaire le 1er janvier mwajwa usekulu hawa hafungo tojo na mbu amnaswale juma bayi mwaida ula ngwendo ikoni ee bala ufanya amnaswale juma angare nora swali ani surende hama cinema haba donk gari woni saukaya watu kufuanzani Ela ifu ya tuinu ketinde Akende intervasyon handa nina kandanje ni ifanye ban Usonimua tukufu wa nende sawayensi Usonimua Nuru El Fatih Le chef du gouvernement Rimstehi Ukaya E parna maj Ya hangu mimi na balia Zetahemu na zoni sabanu pia E kabanu na janvier 2025 Zenongo izo kazi jabadili Andaro mbili Yabo e gouvernement hoi echue Yabo eshuwe Nabanu Gamanzo nuwoni sewa wanadamu tawanu Ususu wadu wanruwa hele jera la hambu Ususu wadu wanruwa sesewa hele jera la hambu Nimwambenu kayezi ngyo mtsuje Ika mtsuje yurudi ikanti mtsuje Warumwa mji muu wa kapitali wa hatu rishimu Siwamba kane yezi ngyo mtsuje Yurudi ikanti mtsuje Nyinyi wananyasi wa hele jera la hambu wa heserse mijikume la mili e hazi mjo hukaniyo vanu hata 2029 gamjodonda mwe hale ziri harume maulida ya homji mtukufu wa mitsuje ikaw mwonoka ya juzi ya kahamade maulida sirikali ya zahanyu gamjodonda mwe hale ziri mweveya Bora mtoka yabo. Bora mtoka yabo. Na bambi ya wandu ikangwa harumwe ezi. Hawkanja wana mri ya nza ya. Yembanche ya hae. Yanza wa mji wa hae. Hamade mhu wa hae daula. Allah hankiyudu thumani azali raisu wa hae daula fakamata raisu. Tena hamserviye ni ronondo. Gamjo uhala ziri. Ronondo. Yode madea. Yode ndogo ikangwa mjo. Ani nganyinyo kamna huizia. Hata vanu na 2029 Omji mtukufa mtujo kwa na huo na mruma ulida ni bali Yabili Zenyidi Wahambu Gamjodona mweswali zenyidi omji ni Mitujaru mekapitali ya hatu mjibu Kongari ushimu Yeba hatiyo ya hao yukabati mrujua minilia Shauho hunda mbahinru Kamna hunda Na mwede mwaone ze direksyo zilo mtuje Na mwede mwaone hate depite Ujo kovehu armaze votizinu Ujo puha mtuje Namu. Era isi wahe daula nge mtsuje.
et chef du gouvernement qui est Mtsudje, cette direction Djeman, qui est Mtsudje. Oui, hâte député. Mtsudje on a dit diwa. Mtsudje on a dit diwa. Oli hoti bihe message yinu. Mtsudje wa. Abenge nyon rikao. Nga mu amini u zinu nabao. Nyon rikao nga mu amini u kaya. Haa. Karsu kubali u karsu rarilo. Namuonise hususwa duwa rongo wao banu hukaya yezi nungejo uhisa japoro zija samba wanzo charge ya komunikasyo inubo Idris amzambo nga mzambo inutikado hana nga mnyanzo iyo ulo niyo iyo ilo betelama iyo nga wanzo wa serse wa singani ekati ambe moyo nga kozao ya roho kwa tuhanda nga tuhanda ito bake Mtsudje shanga mnyanzo. Wabata ufiki ila balal mubini wangazi watukufu wa Dawla Tropic FM. Gari mbushira honi kheri na salama na amani. Si umoni sani ukaya. Kuzi joja jokaya sirini. Kujua tatayat sojo kathahir. Ze mikro za Tropic FM gazi pepeao. Unu Porto Dex, Marseille. Epreme intervasyo ya hangu ikawo tifanya. Makatianu. Leo. Tarehe 15 ya Oktober. Kandari yesheli zizi wa Komoro. Wajiunda obonze. Nondani. Kaya riwaswili, alhamdulillahi, ngatibanu, na sisi, fanya matangazo yanu, garomba mnyizi mwe kanga sikhai, riafanya hena mna alathimu, anineze sifa za matangazo, hauka rimabia nika, rihunru, si Tropic FM, rihunru, malezi ya matangazo, side kina, side raka umwanisa ni hurongoa, yabu. Mredungana na mru nadungane hamadasi Dawla Tropic FM Haukaya Ariste Yeshefu watu Shehali Bakar Kasim Ariste Rae Ramzate Rwana Shohatu Dawlo liremwa mizinga Na wana wezalo abu Kavati ya paroreje dingoni Dawlo niyo Dawlo jitikufu Kiaungari aminiu Sasi Amtongo mambiani, ndogo nzima nzie baadu watukufu. Katina kauja ulaya banu. E pasporo ya hangu do servisi yende ikau ambasadi. Yaka onda irengeno. Chefu hangu Shehali Bakar Kasim haka waziri hafungwa. Haka waziri ministro de l'interieur hafungwa. Bayende ho o ambasadi. Haka narendevu banda hachili liwa. Hamale ho, ntwariri hende. Nda di sena ambasadi ya kabo wadi. Aude paspore mu wemru hindi. Bo journalist. Kutuona kati wa journalist wa radio. Ngazija mano katila ritola. Manaka baja kamri ya kaurongowa. Harume Dawla, harume zisiwa. Kwa teka urongowa. Ito si Tropic FM wa hezu kiwa tushe Shehali Bakar Kasim. Haunganya ambia. Mze Sule Abdul Bak. Ukaya. Yee handa nido warumi shiwanu. Riwabalie husa radio Ngazija. Haute paspora mmik. Nge uwa mkomori wa habaha inutuka hani para hajare nge. Hamba enda huze shunga uhanyu. Je unike. Hauzi ima jana matani na mabeze kweli. Hauzua nike pasporo haevu wa juu. Hata hansali uye. Nge nyorikao wa komori mdova anu. Mwahimilie Dawla inu. Nga mabao nrabo. Nga mhadayawe muhuwa hei Dawla. Changa bondongo katsukiri zinji ya rumayensi. Upepo utonatamba ya baba matafsiri kema utiri zangarjona na haruma wakati wa saya ze jamaa pia salamu wa salamu alaikum.